Mtu mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi huku wengine wakijeruhiwa katika eneo la Kapedo saa chache baada ya mkutano wa usalama ulioongozwa na mshirikishi wa eneo la bonde la Ufa George Natembea. Na mtazamaji, maafisa wa usalama sasa wanaendesha operesheni ya kuwasaka usika. Haya yanajiri huko operesheni kama hiyo ikiendelea huko Meru baada ya maafisa waliokuwa kazini huko Igembe kaskazini waliposhambuliwa na kujeruhiwa. Hassan Mugami na taarifa hiyo. Mtoto akilia. Siku moja baada ya mkutano uliongozwa na mkuu wa usalama katika eneo la bonde la Ufa George Natembea, operesheni kali inaendelea katika eneo la Kapedo kuwasaka wahalifu walioshambulia eneo hilo. Wahalifu hao waliokuwa na bunduki walimuua kwa kumpiga risasi kijana mmoja wa miaka 14 huku watu wengine wakisalia na majeraha. Mifugo waliibwa wakiwemo ngamia 11. Maafisa wa usalama walishika duria katika eneo hilo kuwasaka wahalifu hao wanaosemekana kutoweka kwa miguu. Kwa maisha ya watoto wetu. Katika mkutano wa jana, viongozi wa idara ya usalama na wale wa kisiasa walitoa wito kwa jamii kuishi kwa amani na utangamano. Ile peke yake nitauliza bwana Natembea. Chukua bunduki. Ingia kwa Wapokot, chukua bunduki ya ramu. Ingia kwa Waturkana, chukua bunduki ya ramu. Chukua bunduki. Bunduki ndio imeua watu hapa zaidi. Na tunaomba karibu hata tunyenyekee tupige makoti. Risasi ya bunduki inyamase mpaka Yesu arudi. Lakini wakati amani itakuja hapa, tuweka askari wa kutosha, hakutakuwa na haja Mkenya yote kuwa na bunduki, maana bunduki sio fimbo. Ukipiga mtu risasi ikitoka, imetoka, ameanguka, amekufa. Kwingineko, maafisa wa GSU wakiongozwa na mkuu wa kitengo hicho Douglas Kanja waliendelea na operesheni kali kuwasaka wahalifu waliovamia na kuwajeruhi maafisa wa GSU pamoja na wale wa kupambana na wezi wa mifugo katika eneo la Igembe kaskazini, kaunti ya Meru. Maafisa wanane wa GSU na wengine wanne wa kitengo cha kupambana na wezi wa mifugo walijeruhiwa katika makabiliano na wahalifu wanaodaiwa kutoka katika kaunti ya Turkana. Maafisa hao pia wanawasaka mifugo 300 walioibwa katika shambulizi hilo. Hassan Mugambi, Nipashe Weekendi.